katika Biblia hiyo tu kwa sababu hata mimi nataka kuendelea hiyo sequence kuna jamaa alikuwa anaitwa alikua alikuwa na mungu alimtuma aende ninev jona alikataa alimezwa na samaki Our president was given a mandate mungu alikuwa anamtuma aokoe watu wake watu wa kenya kulikuwa na indications nyingi sana ya kwamba hii direction ambayo unaenda sio mzuri lakini yeye alisema hapana mimi ndio najua sasa samaki amekutapika through bbi ya kutupwa kule kotini <laughs> na kwa sababu samaki amekutapika it is not too late, it is not too late. kwa sababu wakati uliambiwa uende nineva badala ufuate hiyo njia ya nineva ulitoa mwheshimiwa eh, senata kihika kiongozi kutoka senete ukatoa usoro komitii ukatoa watu wote sisi wote wenye tulikuwa tunamwambia ukashika riga gashagwa. Enda ni never unashika rigadi. Enda never unashika ndidi. Enda never unashika hii. Sasa ndio hiyo samaki imekutapika sasa ndio hiyo sasa. You can be able to see that. Na tena ile tu kitu nimegundua kwa hii story yote is that as a country we've got inherent energy. Ile energy nimeona kwa viongozi na ile pesa mingi iko hii Kenya. Haki, haki ya Mungu leo acha niswe. Kenya si nchi maskini. Hii Kenya iko na pesa mingi. For the record, it took a single day kutengeneza committees kila mahali And it took 17 billion shillings kuweka committee ya watu ya watu 11. yote hatukuulizi lakini kuna kamebaki kidogo with the same schedule, ambayo tuliona ikiwekwa ya, ya BBI, itaenda hivi request tuwe na hl yacitio themeamnt

natumia kifua kotini kuna jamaa atakataa unatumia fua kila mahali kuna mtu atakata wacha hii maneno ya kifua sasa miezi kumi imebaki sasa wewe tukitumia kifua ukiwa nje utakuwa wapi wacha maneno ya kifua tuende polepole pole na tuweke viongozi wote pamoja ama namna asanteni asante sana uh, ali wahome mpigieni makofi tafadhali Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. I know we are under great pressure to finish because I know you are also a guest elsewhere. Uh, the clergy led by.